Leo tuko hapa kwa ajili ya kuelezea ni kwa namna gani mchango wa TBS kwenye swala zima la nishati safi. Na kama tunavyojua swala la nishati safi ni swala la kidunia, ni issue ni global, na kwa Tanzania tunaona kabisa anaye champion, wanasema clean cooking champion mwenyewe ni Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na nadhani tumemuona kwenye public huko akifanya demonstration namna gani ya kutumia nishati safi, na alikuwa kabisa amekaa mama jikoni akipika, nadhani tumemuona. Sasa kwa upande wa TBS, kama TBS tuna cha kufanya kikubwa kuliko watu wote yani kwa nchi, naweza kusema, kwa sababu sisi ndio watu pekee sasa tuna jukumu la kuhakikishia Watanzania sasa ile nishati kweli ni nishati safi. Kwa hiyo kwanza tukianza, nishati safi ni nini? Yani tukisema nishati safi ni nini kwa kifupi tu, kwa maana yani nishati safi naweza nikatoa nazungumzia kwa kimifano zaidi. Yani huwezi kusema hii nishati ni safi lakini nishati yenyewe sio salama. Yani mfano huwezi kusema hii nishati safi afu mpishi akienda pale jikoni moto unaripuka ghafla, anaweza kaungua. Kama anapika na jiko la umeme, mara unasikia kuna shoti, kapigwa shoti. Kwa hiyo ni safi, itakuwa safi ikiwa ni salama. Lakini pia nishati itaendelea kuwa safi kama itakuwa inaweza wakati wa kutumia hiyo nishati na mtumiaji na kuwa afya yake imelindwa. Yani ile health protection ipo, kwa maana ya kwamba tunakumbuka mama zetu huko miaka ya nyuma, na tuna kesi zilitokea Tanzania hapa Shinyanga kwamba ana macho mekundu, wakaiweka imani za kishirikina wakaanza kuua mama zetu kwa sababu walikuwa wanatumia nishati ambazo ni chafu na zikawa zinaathiri macho na hatimaye macho yao yakawa mekundu. Nadhani historically huko kimetokea Tanzania. Kwa hiyo nishati iwe safi pia lazima improtect yule mtumiaji. Sasa TBS anafanya nini? Lazima bei ya hii nishati safi ya kupikia iwe inamudika, yani it's affordable, mtu anaweza akaimudu. How do we do that? Kuna viwango TBS anaandaa vya ufanisi wa majiko ya umeme ya kupikia. Ufanisi maana yake ni efficiency. Hizi standard tunaita minimum energy performance standard. Tuko kwenye mchakato wa maandalizi, na bahati nzuri sana bado iko kwenye maandalizi. Tunapokea maoni ya wadau ili kusudi tuweze kuimprove once ikiwa launched hizi standard, na label inayo communicate na wale wadau kwamba uchague lile ambalo ni efficient. Ukichagua lile ambalo ni efficient, maana yake ni kwamba kiasi cha umeme utakachokitumia kupika ni kidogo sana kuliko yule ambao mwenye efficiency ndogo. Nafikiri wakuu mnaweza mkaona hii logo yetu na inaweza kawa sio ngeni, kwa maana ya kwamba mkitembea masokoni unaweza kukutana na zile bars. Mara nyingi zipo zile bar, kuna ya green zinaongezeka size as you go down. Kwa inaanza kijani na kuja kijana ambayo haijakolea sana na kuja njano, shuka mwisho wa siku mpaka blue. Sasa hii ni label inayoonesha ufanisi wa vifaa vya nishati ya kupikia, kwa maana tumeandaa label kwa ajili ya vifaa vya umeme. Tumedefine standard. Standard inatoa efficiency, ule ufanisi, kwamba hii efficiency minimum ndio inayotakiwa. Ufanisi maana yake ni nini? Ufanisi maana yake ni kwamba pengine tutoe mfano natumia mkaa mbadala kwenye jiko la kupikia, jiko banifu. Sasa kuna jiko ambalo naweza ili nipike maharage ya hivi natumia kilogramu 1 ya mkaa mbadala. Kuna jiko lingine ili yale maharage ya hivi katika mazingira yale natumia labda nusu kilogramu ya mkaa mbadala. Ukijaribu kuangalia hapa lipi ni efficient, ni ile iliyotumia mkaa mdogo kupika yale maharage. Sasa hizi standards zinafanya nini, ambazo ni minimum energy performance standards ambazo tuko tunaziandaa kwa ajili ya majiko ya umeme? Zinatoa number of utumie umeme kiasi gani, units zisizidi kiasi gani ndio ziruhusiwe kuingia nchini. Lengo ilikuwa ni kwamba ukinunua jiko ambalo litakuwa limekidhi vigezo vilivyoset kwenye hizo standard, lakini pia alama yake ya ubora, kwa maana label yake inayo communicate na wateja, inayo communicate performance kwa maana efficiency, ina nyota nyingi, manake life cycle cost yake itakuwa ni ndogo, na hii italetea kufikia lengo la kwamba zile clean cooking technologies ziwe affordable. Tumezungumzia habari ya viwango, namna ya kupima, lakini sasa huyu mtu wa mwisho anaenda kununua sokoni, atajuaje hili limepita TBS? Ili kusudi achukue hiyo ilipita TBS, aliache lile ambalo halijapita TBS. Kwanza kimsingi mpaka limeingia pale inabidi lipite TBS. Sasa
so long as melilo liko pale ishafanyaje, ishapita TBS. Sasa baada ya kuwa tumepima ili tumwezeshe huyu mtu anayenunua, kwa sababu sio lazima apige simu TBS kuuliza jamani hili liko sawa. Kuna kitu kinawekwa pale. Huyu aliyeingiza anapewa certificate, lakini pia kwa mfano imezalishwa ndani anapewa alama ya ubora. Ile alama ya ubora inawekwa kwenye lile jiko. Ukishakuta alama ya ubora iko kama hivi, nafikiri kadude ketu haka. Kwa utakutaka kwa kama hivi kamebandika kwenye jiko, lakini pia imeweka hapa kiwango ambacho kinafuatwa katika kutengeneza lile jiko. Hii ndio ambayo ina communicate na mtumiaji, kwa sababu mtumiaji sio mtaalamu. Nikikupatia kiwango wakati mwingine kama haupo kwenye hiyo field unaweza usielewe inazungumza kitu gani. Lakini wewe ni mdau mkubwa sana, kwa sababu zile bidhaa zinazotengenezwa zinakuja kwa ajili yako wewe utumie maisha yako yaende. Sasa wewe tuna communicate na wewe kwa kupitia alama ya ubora. Kwamba ukishaangalia alama ya ubora ukaikuta kwenye ile lebo, maana yake ni kwamba huyu mtu kabla hajaingiza yale majiko yake nchini amekaguliwa, amekuta na kidhi viwango vya kitaifa. Na tuishi hapo. Si tu tunamkagua kwenye entry point. Tunamfuata hata huko sokoni wakati mwingine. Unaweza kumkagua leo ukaona ana comply ukasema safi, ingia sokoni. Huwezi jua ndugu yangu. Hakuna mashine ambayo ufanisi wake ni 100%. Mimi nadhani hata wewe ukila chakula chote, sio kile chote kinaenda kujenga mwili, kingine kinapotelea masikioni, kingine sio kinaenda wapi, jasho, tunaelewana. You are not designed kusweat. Kwa hiyo unakuta 1% kiasi fulani ndio kinaenda kwenye matumizi sahihi ya chakula. Kwa hata huko kwenye kuhakikisha viwango vinafuata kwenye ukaguzi, vipimo, sijui kufanya market surveillance, of course the efficiency haiwezi kawa 100%. Sasa tukishamruhusu amepita baada ya kuona initial inspection amekidhi viwango, bado tunamkagua kupitia market surveillance bila hata kumtaarifu. Tunazunguka sokoni kama hivyo, nakuja kama mteja wa kawaida, nanunua kifaa chako, nanipa receipt ya serikali ile EFD, usinipe ya kuandika, naenda kupima. Nikikuta au comply, kama ulipewa leseni ya uzalishaji, kwa kweli ile leseni yetu turudishie, na kuna consequences zake nyingi, kwa sababu sisi tunayelinda mwananchi wa kawaida, ukishaanza kumdanganya inaonekana sisi hatupo tena. Kwa katika kuwalinda wananchi tunafanya jitihada zote hizo. Mkague kabla hajaingia, mkague kabla hajazalisha, amecomply, ingiza ndani. Kama haja comply mueleweshe, kabla hujaenda improve hapa, improve hapa, ameimprove zimekaa vizuri, peleka sokoni. Lakini hatuishii hapo. You might be deceived. Ameanza kuzalisha hovyo. Tunaenda kwenda sokoni, tuendi kwake. Tunaenda sokoni tununua kawaida, tunapima regularly, kwa sababu the more unavyofanya mara nyingi ndivyo ambavyo unakuta soko liko safi kabisa, hamna vifaa ambavyo havikidhi vile.